Butcher. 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 Nhanh tính nói đi. Butcher, aqui, sasa. Passando. Não, não me furai. Não me furai, eu não me furai. Tu quer rapar para a gente? Watu wa kwetu. Na kwambia huko atrisi niko vizuri. Hai, naona umefurahi, umecheka kwani umekula nini? Sana. Amenipikia ndizi. Ndizi? Eh. Acha kupikia mkimo. Mkimo amesema tutapika usiku. Ah. Oh. Eh. Mimi niko salama. Mhm. Nimekasirika na huko sana. Afatari hapa si unaona hapa ni pasu. Eh, huko ni kuzuri, mimi hata sitoki hapa. Hapana, tutaenda tu, tutaenda kwetu. Hapana, mimi nataka kukaa huko. Nimekuja tuende nyumbani. Kuna hesabu napiga, nataka tuame huko. Nataka tuame? Unajua watu wako na fitina sana, wako na fitina. Kai kani kwa. Kwa fira samba yetu ni kubwa, unajua wanataka wanyakui hiyo samba. Kama unataka mimi tuende huko basi labda tuame. Huko? Huko sasa nitatafuta mtu akaa huko. Si unaona vile watu wanasumbua? Wanasumbua wapaya sana. Alafu huku unaona aje, si niko na furaha. Hapa ni pasuri. Hadi leo nimekuwa na furaha. Uchoe, si nilikuwa nakwambia hiyo sister yangu ni mzuri sana. Yeah. Ni mzuri? Si hata wewe umeona? Eh. Yeah. Mm. Sasa ameenda kwa soko, tutafanya aje? Si nitamngoja tu lakini kuna vitu nataka kuenda kuona. Uchoe, watu wataweza haribu vitu, uchoe vile nimetoka na wewe wanachua huko. Nataka kutoka. Nataka nitoke, alafu nitarudi. Alafu utarudi saa ngapi? Si nitarudi tu akikuja tu sitanipigia simu. Sawa. Haina shida, nitakupigia simu lakini singemngoja ndio apike tukule pamoja. Nitakuja, nitakuja, lazima nitakuja. Alafu ndizi ilikuwa tamu. Aki. Sana. Ilikuwa tamu sana. Wewe tumechanga kupika gisi? Eh? Eh, si sangu. Chakula nao ni tamu lakini mnasumbua. Watu huku wanasumbua sana. Hapana, watu wetu si wapaya. Kwa shida iko hapo kwetu ni pombe. Wasee wanakunywa pombe, vichana wanakunywa pombe. Sasa shida yao ndio hiyo tu peke yake. Lakini watu wazuri si wapaya, usiwachukulie hivyo. Lakini nitazoea tu. Si nitazoea. Utazoea. Juu unajua mimi nakupenda jiweni bwanangu, nitazoea tu. Lakini inabidi ufikirie vile tunafaa kutoka hapa. Na kwenu watu wako hivyo? Hapana, kwetu hata ni kuzuri. Hakuna shida, mtu akiolewa ni hivyo. Hata ikue mtu alikuwa ashaoa nini na nini. Ujue saa zingine, watu wetu ukiwaongeresha Kiswahili wanaona eti nawadharau. Ujue wengi hawakusoma. Lakini nitakuja kujua Kikisii siku moja. Hata sistangu atakufunza tu. Atakufunza tu, utajua. Utajua mengi na nijue ni kwa nini watu wananisumbua hivi. Hata waisimamizi nini? Nilikuwa nimemisi mokimo ya kwetu. Mbona hapa, naona mmeparara wezi. Kwani mafuta ilisha? Hapana, siiko. Ujaisha. Mbona ujajipaka rafi? Kama ni vile sijajipaka, unajua umekuja hivi ndio nilikuwa nimetoka kwa bafu. Si unaona hadi nimebadilisha. Fanya hivi. Nitaweza cherewa. Niko na pesa hapa. Nitanunua. Mwambie akuja tununue nini. Nunua tu mboga. Utakuja. Mboga? Sawa, utakuja saa ngapi? Akikuja nikupigie simu. Nipigie simu lazima nitakuja. Ndio tuende pamoja. Unajua pia siwezi taka ukae peke yako bila mimi. Ni ukweli, uchoe hawa watu. Si sasa namna gani? Watu wetu na fitina na vituko. Acha tu. Nitakuja, nitarudi. Kaa tu kwa nyumba. Na ulipeleka sweta. Ipo msara. Uchoe, nimekimbia sana mpaka nimechoka, niliacha kwa nyumba. Nimetembea. Nikusindi sasa. Sinisindi kidogo. Acha nikusindikize kidogo. Ndio nirudi. Unaona hata sistangu hapa kuna ng'ombe. Habari ya ng'ombe. Kwenu kwenu kuna ng'ombe? Naona unachua kuchunga ng'ombe. Sasa ndama iko hapa. Kwa sababu mtachelewa. Wewe fika tu kwa nyumba. Acha mimi niende. Sawa. Mimi sasa nirudi hivi. Ng'ombe pae, sawa. Haya, ukikuja nitakupigia simu maidi. Haya. Eh.
huko ni kuzuri.